BOG TV Online, kuwa halisi. Asante sana mpenzi mtazamaji wa BOG TV Online, wako Benjamin na wakilisha hapa. Namna gani vipi nafanya hivyo? Unajua tunapenda kuangalia vitu ambavyo vina trend, lakini pia vitu ambavyo viko exclusive sana. Hii hapa ni kama exclusive kwako, kwa sababu wako kashangaa kwamba imekuaje leo Benjamin kwa mazingira haya. Nina kitu kipya sana. Bwana, tunafahamu kabisa kwamba mchezo wa mieleka Tanzania upo, tunajua hilo, lakini kama design kama umefifia fulani hivi, hatujajua tatizo ni nini, ama waga watu hawa wasimamizi michezo hii waga wanakwama wapi au tatizo liko wapi. Kama ilivyo ada, tunajua kabisa kwamba mieleka ni mchezo ambao unataka nguvu sana, na unataka watu fulani unakuta na mambo mengi sana katika mchezo wao. Vitu vingi tafunguka hapo, mzee wetu kuna legendary ambaye animwadhilisha na anafahamu kwamba ni mkongwe wa tana hiyo kwa ujumla. Atatuambia wapi waga wanakwama. Mzee Power Nyati, hakuna mtu ambaye hamfahamu. Tukizungumza Power Nyati, nafikiri una watu washakuwa washajua ni nani anazungumzia hapa kwa hapa. Nafikiri tuzungumze moja kwa moja na mzee wetu, tuko naye hapa. Huu mchezo wa mieleka inaonekana kama kuna sehemu unakwama. Shida kubwa inakuwa ni nini mzee wangu mpaka hapo? Mchezo hauzoroti, kwa sababu kwa kawaida ni kwamba mchezo upo na utaendelea kuwepo. Kikubwa ni kwamba sisi tunaoendesha mchezo kutokana na kalenda. Kuna kalenda maalum ya mashindano ambayo tayari tumeshaiandaa, imeandaliwa na chama chenye cha Amerika, na kalenda hiyo ndio inaruhusu mashindano kufanyika. Aidha labda kwa kingine mashindano yanakuwa yafanyiki kutokana na hali halisi kwamba baadhi ya vilabu vingine vimekuwa labda uwezo wake kudhibitisha kushiriki ni mdogo, kwa sababu ili uweze kushiriki kuna ada maalum ambayo inatakiwa kilabu kama kilabu ilipe. Hiyo ndio udhibitisho kwamba kilabu itashiriki au la. Vinginevyo itapofika muda ikawa imeshindwa kudhibitisha ushiriki wake, huwa tunaitoa moja kwa moja kwenye mashindano, na tayari vilabu ambavyo vinakuwa vimeshaidhinisha uwepo wake na kulipa ada zile, au ndio wanaruhusiwa kushiriki moja kwa moja. Na kifupi ni kwamba labda sasa mchezo kuzorota, mchezo hauwezi kuzorota, mchezo upo na unaendelea kuwepo. Okay. Tatizo ni kwamba jinsi uendeshaji wa mchezo gharama unahitaji watu wawe yani tasnia ambayo mtu anaweza mchezaji ajituze, atunzwe, apate chakula cha kutosha, muda wa kupumzika wa kutosha. Okay. Hivyo ndivyo vinaweza kufanya mtu alili na kuwepo, kuweza kuwa na nguvu endelevu. Lakini kama ana muda wa kuweza kujipumzisha baada ya mazoezi, okay, kwake itakuwa ngumu, kwa sababu hataweza kumaintain yani kuadhibika katika vipindi kama ilivyotakiwa. Sawa sawa. Nafikiri unajua watu wengi sana wamekuwa wakiona watu wenye umri wao fulani hivi kwenye mchezo huu. Mpaka kuna baadhi ya watu wanakuwa na hisi labda kama vijana wananyimwaga nafasi. Tatizo kubwa ambalo linafanya vijana wengi wanakuwa hawajichanganyi kwenye mchezo huu, kubwa kabisa ni lipi? Wao kama wao ni tatizo la mapungufu walionao wao. Kwa sababu vijana mara nyingi wanachukulia vitu vya kuona, wanafikiria kama ni maigizo. Tena hizi mieleka kama mieleka sio kitu cha maigizo. Okay. Mieleka kama mieleka ni kitu cha kujitoa, fanya mazoezi ya kutosha. Okay. Ujipange na upate muda wa kupumzika na chakula kama nilivyosema mwanzo, ili uweze kuwa katika hali njema, afya njema. Yeah. Sasa kama wao wanategemea kwamba utakuja tu fanye mazoezi 2-3 utokee kuwa bingwa au upate uwezo kama wafanyati, hiyo kwao ni ndoto na itaendelea kuwa ndoto hivyo, na huo mchezo utaendelea kuangalia tu kama kuita shemeji, kwa sababu ndio ambacho tukao kiwezi. Kitawezo na wale watu ambao wamejipanga wao kama wao kuweza kumaintain na kuendeleza mazoezi yao kwa jumla na kutekeleza nidhamu ya mchezo. Okay. Pawanyati kama Pawanyati amekuwa ni mtu wa tofauti katika sanaa yake ya mieleka kwa ujumla, kwa sababu wewe, kuna watu wanafanya mieleka tunaona kweli, tunaona ulingoni tu wakifanya vile wanafanya haso zao vile pale, wanaangushana, wanafanya hivi, lakini wewe sanaa yako imekuwa ni ya tofauti, kwa sababu umekuwa muda mwingine ukionekana ukivuta magari kwa meno, umekuwa ukizuia pikipiki nyingi na zikaweza kufanya zikashindwa kufanya lolote, hata gari pia ukizuia gari isiondoke kwa meno, ukizuia kwa mikono gari inapita mkononi. Ni kitu ambacho ni kinyato tofauti kidogo kwa sanaa yako. Hii inakuwaje kuwaje kwa upande wako fadha? Hiyo ni nguvu ya ziada. Unajua mazoezi kama mazoezi kama nilivyosema mwanzo, okay, ni kitu ambacho kinahitaji muda. Yaani mazoezi kama mazoezi kidogo kinahitaji muda. Kwanza kabisa unatakiwa upende mchezo wako, okay, yaani upende kazi yako. Naona mimi ni sehemu ya kazi, yaani sio maisha yangu. Okay. Yaani naishi kwa ajili ya michezo. Unaona? Okay. Sasa kitu kikubwa ndio kinafanya kwamba ni kitu gani mimi kimeongezea nguvu za namna hiyo, ni kwamba nafasi ile kwamba anafanya mazoezi ya kutosha, anafuata nidhamu ya mchezo, kwa ni nguvu hiyo, yani kuna nguvu ya ziada ambayo imeongezeka pale, ambayo hiyo nguvu ndio nadili nayo mimi. Hii nguvu ya ziada inakuwa kwa baadhi ya watu tu, kwa sababu mpaka watu wanaanza kufikiria kama ama kuna kamati ya ufundi katikati yake, maana yake kuna namna gani, vipi yani inawezekana vipi mtu anazuia gari isiondoke tena ameshika kwa meno? Unajua mzee, hiyo kitu ni lazima kwanza ujiandae kwa mazoezi ya kutosha. Kwa hiyo kuswala kwa kuvuta gari au gari ni swala ambayo kwanza inahitaji mtu awe na nguvu za kutosha. Na nguvu za kutosha zipatikane kwa njia ya kulala, kwa njia ya dawa za kienyeji.
nguvu ya kutosha ni kwamba umefanya mazoezi ya kutosha, misuli umeimarisha, tayari mtu umeshaumua mwili vya kutosha, umepoteza kila kiungo chako, kifua kimetoka kama kifua kweli. Bage mtu ukimwangalia kwamba huyu ni paa, lazima kwanza angalie kwanza na misuli yake ilivyo, kwamba huyu kweli yuko namna gani. Sasa uweze kusomea ni paa, mtu amekuja anachechema upande upande kama bata kagongwa na gari, afu kwa sababu kwamba atakuja kucheza mchezo, kwanza lazima uwe physical video ya mwili kwamba umefanya mazoezi ya kutosha, mwili umeimarika kimsuli. Unajiandaa kwamba ukisema nataka nishike gari, unashika gari kwa sababu kuna balance yake katika weight lift zile, kuna baadhi ya chuma ukishika kwa program fulani ndio inakuwezesha wewe kuweza kuikamata gari na isifurukute, na unaweza kufunga mpaka gari mbili, inategemea ziko ni gari za namna gani na ni mali gani. Yes, yes, tumeona. Nafikiri mpenzi mtazamaji ni kwamba anachozungumzia father hapa ni kwamba mchezo huu unahitaji mazoezi mengi sana na muda mwingi uishi katika hivyo, na ndio maana hata leo nimekuambia tumemkuta katika mazingira haya. Nafikiri unaona kabisa mazingira yenyewe ndio haya, na maana kumbe mzee wetu hapa, father wetu hapa ni kama ni maisha yake ambayo ameyafanya yawe hivyo. Kwa hiyo mchezo ameuzoea, amekuwa na experience nao mkubwa sana, kitu ambacho hakiwezi kumpelekea kufeli kufanya jambo ambalo wewe unashtuka kwamba inakuwaje, kuwaje mtu anaweza kukuta gari, anaweza kuzuia gari isimfanye lolote, akakanyagwa na gari, akapigwa na jiwe kwenye kifua ikapasuka na nyundo kubwa. Kitu ambacho kinaweza kumshangaza mtu, kumbe inataka ule mchezo uvae na uishi nao, ufanye kama sehemu yako ya maisha. Okay, father, labda tuambie kwanza mchezo huu wewe umeanza kufanya kuanzia ukiwa na miaka mingapi? Kwa kumbukumbu zako. Kusema miaka mingapi? Huu mchezo nimeanza nikiwa umri mdogo sana, miaka kuanzia miaka 10 na huko. Kwa sababu sikuanzia sanaa moja tu kwamba nimekuja tu nikakurupukia hapa. Mimi nimecheza boxing, unaona? Nimecheza karate, nimecheza racing ambayo ninayo sasa hivi, na nimesomea ufundishaji wa mchezo huu ndani na nje ya nchi. Nimeweza kuhudhuria mafunzo nchi mbalimbali, nilikwenda Urusi, baadaye nilikwenda Yugoslavia ambako nako pia niliweza kufanya taaluma hii ya mchezo huu, yani kujifunza jinsi ya kuweza kumaintain mchezo. Kwa sababu moja kwa moja ni kwamba tayari nimekuwa ni mtaalamu wa mixed fight, yani napiga ngumi, napiga teke na deni kwamba unakamata, yani hit kick and touch down, unaona? Mix fighter ambao mchezo kwa ujumla kwamba watu wengine wanababasha wanaweza kuambia kwamba mimi nacheza mix fighter si nini. Mix fighter ukiangalia mix fighter hapa Tanzania, wewe unacheza mix fighter umejifunza wapi na una uwezo gani kimix fighter? Mbona tukuone mix fighter tunakuweka kwenye ulingo kule tayari, jamaa anakuja tu kukamua mle, yani peke yako na opponent mpaka unalia hapo mwenyewe. Sasa unaona mix fighter mitaani tukifua mbele unatembea wewe, tafuta kazi ya kufanya, hii kazi ina wenyewe, sio kazi ya mchezo. Watu kama unatafuta biashara nyingine fanya, kisha sio kusema mix fighter Tanzania tupo sisi tunafanya jinsi ya kuendesha na kuandaa vijana. Lakini ukiangalia vijana mapokeo yake wamekimbia, wengine wanakuwa kazi yao kwamba mimi sifaita shuli ni mchezo, mimi sifaita mchezo. Bwana anafikiri unampata vizuri. Baba anafunguka vitu ambavyo ni vya kweli katika game hili, kwa sababu sio kitu cha mchezo. Huku sio kwenye kuimba bwana kabana pua. Huku ni full kazi mwanzo mwisho. Anafunguka hivyo father wetu. Okay, father, kutoka muda huo sasa mpaka leo kwa upande wako unahisi kuna, kwa sababu tayari kuna miaka mingi tayari kwenye kitu hicho, mpaka sasa hivi unahisi kwamba kuna sehemu umepanda kidogo kiwango, ama kuna sehemu sasa hivi umeanza kushuka? Kiwango kimepanda kwa sababu ndio maana unakuta anafanya shughuli kimataifa sasa. Okay. Nimekuwa nikipiga kambi mjini Morodi huko Komoro. Okay. Na nilikuwa nikienda shughuli kitaaluma na nategemea kufundisha na baadhi ya vijana kule na wanafanya shughuli zao vizuri. Okay. Sasa unaniambia kushuka ni kwamba kama mtu uwezo, anyway, mishana hii kitu ajabu kidogo. Hii sanaa ina kustafu. Yaani kustafu leo moja kubojora kwamba sasa kumbe siwezi, kuna baadhi ya vitu siwezi kuvimudu tena. Ulikuwa unashika gari tena inakuburuza na kwa utaua sasa mapungufu. Lakini sisi yetu kubwa ni kwamba unapofanya programu na kujipumzisha na kadri jinsi unavyozidi kupunguza baadhi hapo mengi asiokuwa na lazima kama kuzurura mbana sasa hapa napenda, kwa sababu mchezo unajua najenga ikaje mtu unapofanya mazoezi ya kutosha misuli inaumka na vivyo hivyo kupiga mzozi tena unakuwa ni mtu akutamani kila kitu wewe kumko roho hata wake 7-8, lakini sasa inabidi wewe uvumilivu, una wewe ukiona hapa imekuja unaingia kwenye chumba kaka misuli inaregea unalala usingizi una kitu sio hivi vivyo kusema kwamba unakuwa kufunga tu si kama tungekuwa tunatembea tu hivi mara kwa basi ungekuwa ni kesi ya jinai imekuta tu nilikuwa hata umeona jamaa kama watu na wake za watu ni watu ambao kwa kweli nguvu inakuwa ni nyingi na ipungui na haiwezi kuisha. Okay. Watu tuko vizuri. Okay, father, umebahatika kusafiri kwenda nchi tofauti mbalimbali, nafikiri ni ugenini tayari hapo inakuwa. Labda unaweza kutuambia wanakuwa wanakuhandle vipi, kwa sababu tunasikia kama unavyosema hapa kwamba muda mwingi inabidi uishi katika hali hii kwamba ni lazima mtu upate nafasi kufanya mazoezi. Kwa mfano kama umeenda kwenye nchi za watu huko, sasa wanakuwa wanakumaintain vipi kwa ule muda ambao unakuwepo pale? Wanakupa mazingira kabisa ya kufikia kama yanayofanana na wewe ulivyo, au kwamba wanakupa machuma sehemu, au inakuwa vipi, unavumilia vipi, kwa sababu ni kitu ambacho unafahamu kitu hicho muda mrefu, kwa hiyo unaimudu tu ile hali? Hii kazi inaenda kwa muda mrefu. Hii kazi kama kazi kwamba taaluma hii mara nyingi sehemu zote zinazokwenda
vifaa vipo vingi tena vya vya kutosha. Yaani kuna gym zile ambazo tayari unakuwa na vifaa vya kutosha ambapo tayari mtu unaingia tu unapanga program yako ambayo utakofanya nini? Unaifanya program kwa ajili unataka kazi misuli ya kifua, unataka kazi paja nini, ngumu imarishe misuli ya mikono, unapiga mazoezi kama kawaida, hakuna tatizo. Tatizo kubwa linaweza kuja labda huku kwetu kwa sababu baadhi ya watu wengine wamefungua tu gym zao zile, wanafanya kama kibiashara fulani, mtu anaingia anakaa kama wapunguza mafuta sio hata wewe mtu unapunguza mafuta eti mpaka waambie na daktari kapunguza mafuta utakufa wewe. Sasa hivyo ni biashara sawa tu wanazo, huyu mtu anakuambia atapunguza tumbo sio atapunguza nini. Lakini sehemu nyingine ni kwamba ni sehemu ya maisha, sababu hata mlo unakula kwa kadri, kuna mipango mipya marungu ambayo utakula kiasi gani na nini, na kihifti kwamba weight yako imepanda kinyume na utaratibu, unaingia kwenye unatoka nje unafanya enjoy, unafanya enjoy mazoezi ya nje, unakurupusha mwili, unaweka katika hali nzuri ili kupunguza kile kiwango ambacho umekiingiza kina faida mwilini, ili mwili ukae sawa. Wewe mambo ya kusema kwamba eti jimu zinaweza kuja watu wanaruka nje umekuwa na muziki, ni mambo sasa hivi vijana wameboteka kazi kula kulala na kaa ofisini kwenye viyoyozi kuna kule. Lakini ukiangalia wazee wa kizamani walikuwa wanakwenda kukata kuni mapolini huko, wanakwenda kuinda waindaji wale, wanakwenda kuambia mambo ya jimu, naona kama vijana wanacheza vitu gani, naona kama watu wapumbavu, kwa sababu ni hivyo ambavyo vimejitokeza tu. Mtu hapa na hapa atakapanda gari angeweka kidogo ndani kile boda boda, hana haraka yote anataka kitu. Sasa watakosa kwa wanakuwa na mili iliyopitiliza kupita uwezo wa kawaida, na tayari wanakuwa kama asilimia fulani wagonjwa, magonjwa nyemelezi yanawatambalia. Okay bana, tunapata elimu hapa. Nafikiri mnamuelewa vizuri mzee wangu anavyoelezea hapa kwamba kumbe kuna baadhi ya vitu tunajiendekeza wenyewe, tunafanya vitu ambavyo sivyo. Kuna muda mwingine tukubali kabisa kwamba tujitoe hata kutembea tu bado kumbe ni mazoezi tosha kabisa, sio mpaka tupande safari ndogo ya boda, safari ndogo sio gari, safari ndogo nini, bado tukao tukishio mjini. Bwana padha wangu, mimi naomba nipate swali, niulize swali moja duku kwangu pande wangu mimi, lakini pia kwa faida mtazamaji wa BOG TV online anaweza kujua kupitia hapa, ni kwamba ni kwanza kujua tofauti ya mchezo wa boxing na wa mieleka. Yaani mtu akiona hivi vitu viwili anaona kama ni kitu kimoja fulani, mwingine anaona haelewi, unataka tofautia hapo labda hawa wanadili na kitu gani na hawa wanadili na kitu gani? Michezo ya boxing na wrestling ni vitu tofauti, kwa sababu unaposema boxing yani hit, ina maana ni boxing mtu anapiga ngumi tu peke yake. Okay, na kuna sema maalum mazuri tayari mtu atakao apige baada ya kupiga chini kwenye korodani kule, yani kuna sema mazuri midefensiwa kichwa na body lecture, ndio maana kuna kuna mkanda unawekwa kiunoni kutenganisha kwamba maeneo yatakao yatakuwa rasmi kupigwa. Sasa wrestling kama wrestling yani mieleka, maana yake ni mianguko, maana yake ni kuanguka, ina maana mtu atakao anguke, lakini kuanguka kule kuna technique pale aanguke, afa na kabwa kuna locks zile ambazo mtu anakuwa amechukuliwa, kuna vitu tofauti kwa sababu inahusu mtu kuanguka na kitu cha kuzitete, ni vitu ambavyo ni tofauti kidogo. Hizi zile za kupiga na mambo ya wrestling kuanguka ambao kwa kifaransa kuna sema judo, yani judo ambao ndio kama unakuta judo wale, ndio maana ukiangalia judo wanapocheza judo na wrestling ni vitu ambavyo vinashabihiana, kwa sababu program ni zile zile, sisi kunakuwa na vibinu vichache ambavyo vinakuwa vimetoweka pale, kwa sababu kama judo zile ndio kama ile magwani zile gizi sawa ambazo unakuwa umevaa, inakuwa rahisi kumrashishia kumkaba yule mtu. Lakini kwenye wrestling unakuta ndio zile single mtu ana kuja na mkaba mwenzie baada kwa amemwangusha na nini, afa tafuta pointi za kumkaba baada kwa ameangukaje yule mtu, hiyo inakuwa ni vitu tofauti. Tofauti ya kuanguka na mtu kucheza boxing ni vitu tofauti kabisa. Sawa sawa. Na nafikiri hapo tayari tunazidi kujifunza kitu kingine kupitia hilo jambo. Ina maana mimi kwa upande wangu naokoga na waza na watu wengi wanajiuliza hilo swali. Wengine wanasema kwamba watu wameeleka bwana wamekuwa ni waigizaji, yani ule mchezo unapokuwa naanguka vile ni kama wanataka kutuburisha sisi watazamaji, lakini wao wakitoka pale ni kama watu ambao wameigiza. Unakuta kama ukiangalia mieleka hata hii ya kina John Cena kina nani, unakuta kuna namna fulani inatokea tafujo ulingoni, watu wanafumua wanangoa viti wanaanza kubondana, ile hoga inakuwa ina uhalisia gani baba? Unaweza kutueleza wazi hapo? Katika michezo kwa michezo sikiza. Ile si kama wrestling bwana nakwambia, okay. Ni kwamba tatizo watu kidogo wanashindwa kuelewa. Mfano kama mchezo ule mwingine wanaocheza kwa John Cena na wengineo. Okay. Ile michezo ni professional, yani ya kulipwa. Okay. Sasa mieleka bwana silimia mimi kwamba Tanzania ni amateur. Bora ni amacha, yani michezo ya riza ambao sisi tumemdefense mchezaji asipate madhara ambayo hana ulazima kwake. E, kuna baadhi ya vitu kama vita tuviruhusu, tunataka wacheze mtu akamatwe ashikwe, afungwe vizuri, afungwe locks zile angushwe, tunapata pointi zile. Sasa wale kule kwa sababu ni pro wameshajitoa, na kamari ile inaanza kuchezwa kabla hata mchezo wenyewe bado. Watu wanakuwa wameweka kama kamari fulani hivi. Kwa tayari wale watu wanakuwa ni mashabiki ambao wanalazimisha ushindi upande wao. Na vurugu zile zinatokea, tayari mtu yule anakuwa tayari ni kitu ambacho kishapangwa, jamaa mshindi lazima apatikane pale. Na watu washabiki kwamba lazima mshindi, lakini nguvu lazima itumike, na jamaa wale wanakula mtoto wa kutosha na pesa, yani wale wanakula chakula cha kutosha na kimeangaliwa vya kutosha. Unaona? Na vivyo kunakuwa na dawa fulani kwa ajili ya kuzuia vipigo vile, yani maumivu yale. Lakini ndivyo kwamba ukuta mtu yule
anakuwa ameangaliwa vya kutosha asije akapata madhara, yani kwamba yeye ni sema kwa kazi ambayo ndio tayari anategemea kula. Sawa sawa. Sisi tukimruhusu mtu wa macho afanye vile, wanaweza kucheza kwa sababu mianguko ni ile na oxygen zile, lakini sasa tuma defense kwa sipati madhara ambayo hayastahili. Kwa sababu unakuta hii tu mamacha pamoja kwa timu ya defense wapate vitu visivyo adhabu ambayo haistahili kuipata, lakini bado inawea vigumu. Kwa sababu gani? Ili ushiriki ujitoe mhanga, kwa sababu shingo inaweza kapotea vile vile, mdada kwa jua kupoteza mbavu au ile kuzungua kupoteza hata mkono wako mnyofolea, kwa sababu jamaa lazima avute ashike akuweke chini. Sasa vitu kama unaona jikomoa usiweke usianguke, tayari hiyo ni madhara ambayo tayari yanakuwa kujitokeza, watu wanakuwa na shughuli jinsi ya kuweza kujizuia. Sawa sawa. Nafikiri ni marejendari tayari ni viongozi wa mchezo huo kwa ujumla. Hapa kwetu nchini Tanzania, kwenu nyinyi sasa kama viongozi na wasimamizi wa mchezo huo, mnaofahamu kila kitu kwa mchezo utakao uende hivi na ili urudi au ili kusudi uende kuendelea kuwa na impact kubwa, nini kifanyike? Changamoto yenu kubwa ni nini hata kama serikali ifanye? Changamoto ni kwamba hii michezo kama michezo, tatizo nini? Tulikwama sana, yaani serikali kipande cha nyuma ilikwama sana. Hii michezo kwanza kabisa itakuwa iwe mashuleni. Mashuleni kwanza watu waanze kwenye mashule kule, kwa sababu mashule kule kuta wakati mimi natembea kwenye mashule hizo, watoto walikuwa nyonda. Yule anaamizana michezo michezo, wanajiita mwingine ananyanyua shamipa fulani, mipa nyati, mipa nani. Kwa sababu watu walikuwa wanatona kila mara tunapita kule. Tuko tunapita kule sio kwa ajili ya kupata tu salio eti tunaenda kupata hela, kwa sababu tayari sio ajiriwa serikali. Tuko serikali kuu, tuko wizara za majeshi kule serikalini. Alafu tuambie kwamba timu tunategemea tupate 200 shuleni. Tuko tunapita kule kwa ajili ya kutangaza mchezo ili uwe midomoni mwa watu, kwa sababu miaka ya nyuma michezo ilikuwa imefanywa kama michezo ya kujificha. Okay. Ilikuwa imewekwa kwa michezo tu maalum, watu wamejificha ndani. Kuna mtu anazuia mtu asiingie kuja kuangalia, kwa hiyo ikawa michezo haitambuliki. Kwa hiyo jinsi gani itambulika? Ni watu kutembea sehemu mbalimbali kuonyesha na kuweka wazi. Wenzetu wa mpira, mpira unajulikana sana na watu mbalimbali, kwa sababu mpira wakikutana vijana tu wanachukua makaratasi wanafunga na kamba wanagawa timu. Wanaibana tucheze. Yeah, wewe wa kwangu wanagawana wanacheza. Go, watu wanacheza ni kitu sakareti au michezo ya mingi. Ilikuwa ni ya kujificha ndani. Yeah. Watu mtu akitaka kuchungulia, we toka toka. Sasa hivi ndio tunatafuta watu waje waiangalie mpaka tunacheza bure. Sasa watu wameshasahau mpaka tutachukua muda mrefu sana kuwafanya watu waijue. Okay. Kwa sababu tulikuwa tunajifanya tunafanya kwamba we toka toka, nani kakuleta hapa? Hey, tunafukuza watu. Okay. Sasa hivi tunataka ijulikane, wakati tayari tushapoteza gepu kubwa na wenzetu wa mpira wametuacha sana. Okay. Wapenzi wake wamekuwa ni wengi, tushapoteza mpaka tuwatafute tena kwa kuwaomba tena. Ndio maana ukuta mara ukuta mapambano yetu ya ngumi ya taifa wanafanya watu peka si pale Tanganyika peka si bure, na watu wanakuta hawaendi sasa. Sasa wewe ushaona mapambano ya ngumi ya taifa watu wakacheze bure? Usimambo ni shida. Unacheza jamaa, kuna ngumi hapo. Ya tunakuja watu wamekaa wana habari. Ngumi hizo watu wacheza bure, ushaona ngumi za bure ngumi gani? Si ndio kufa kwa michezo, pumbavu zao. Okay. Lakini baba, nimeona picha hapa. Niheshimu sana ukaiweka ni pale. Maana muda wote unaiangalia hii picha. Naona kuna Tyson. Huyu bwana aliwahi kufanya kitu. Huyu bwana unamuelewa sana pa. Au si au ni watu ambao tayari tulikuwa nako tasnia. Yaani wakati yeye ana didi kwenye tasnia hii, mimi pia nilikuwa niko naiwacha mkono kama sina akili nzuri. Kwa ni anyway ni moja ya fighters ambao ukiangalia kushawajihi wake na jinsi nilivyo, ndio ambao tulikuwa ni mashot opponent ambao tulikuwa mashambulizi yetu sina kuingia. Ili tuweze kunani, kwa sababu unakutana top opponent ukaenda umesimama hivi atakumaliza, anaweza akakupiga na kimbia kuna huko ukapata shida, lakini mara nyingi sisi tulikuwa tunataka kwa kuingia ndani. Anyway ni mtu ambaye niliweka kama kwa hiyo ni mtu mwenye mvuto ambaye niona mimi pia ni kama alikuwa ananigusa mimi kama mimi kutokana na hiti niliyokuwa nayo kwa kipindi hicho. Sawa sawa. Labda tuzungumzie sasa kumshawishi mtu ambaye anatamani na yeye kule aliko huu mchezo naupendaga, lakini anashindoga kupata hamasa zile fulani fulani. Hivi huu mchezo kwamba manufaa yake makubwa mtu akiwa ameingia, manufaa yake makubwa akiachilia mbali ile kiafya, lakini je kipato sasa mtu anaanza kanufaika vipi? Mchezo kama mwingine, kipato kama kipato, sasa jamaa amejipangaje? Sasa michezo hii inategemea sponsor, yani udhamini au wewe mwenyewe umesimama, kama unaendesha mwenyewe umesimamiaje mchezo? Yani kwa sababu sana hizi zinafanyika kwa fundo kimataifa, tunafanya kimataifa ndio kumenyanyua sana, kwa sababu kimataifa kuna kwenda sana ishaandaliwa tayari. Okay. Kimataifa ina maana program imeshaandaliwa. Okay. Na program ilikuwa imeshaandaliwa tayari, washiriki kutoka sehemu mbalimbali ambazo mmekuwa mmeshiriki pale, mmeingia tayari mmeshaandaliwa na malipo yenu na sehemu zote mtazofikia mpaka makulaji yenu na kila kitu na vifaa vya mazoezi. Kule sasa ndio kuliko tunyanyua sana. Lakini Tanzania kama Tanzania tumecheza michezo hii sana ni kwa ajili ya burudani na kupata labda 200 300 hizo za kukusanya kama vile unauza sijui karanga nje, ndio kuna maslahi. Okay. Ndio tukupatia pesa wakina nyati kama nyati.
Ukisikia nyati kapata pesa ni nje, na nje sasa huwezi kupata tu pesa kirahisi rahisi bila kuonyesha uwezo wako, yani kwamba kufanya kitu kinachokubalika, kwa sababu kule mnakwenda mnapokuwa mmeitwa kwenye mariko ile tayari umekosha panga utaonyesha nini na nini na nini, kwa vizuri vivyo kwa maandaliwa mnaingia pale bazaki ndio wewe unaitwa okay, so so from Tanzania unaingia pale unafanya kazi yako titi biashara watu wanaikubali kwa tayari uko umeshajiwekea limit ya kushiriki pale. Unaweza ukaenda kizembezembe ukakuta kazi zinafanywa na watu kule mwenyewe ukakimbia ukajificha na usitoe usicheze, kwa sababu kuna watu wanafanya mambo hatari. Power Nyati ni jina kubwa sana Tanzania. Sana. Gari limeshazunguka kila kona, tumekuwa tukipita mabarabarani. Watu wa Dar es Salaam tumeshuhudia hili, magari mengi, makosta mengi yamekuwa na chata ya Power Nyati tunayaona. Hiyo ni sehemu ya upambanaji. Na nafikiri pia ni kipengele pia cha kuwakilisha na kuhamasisha ile kauli mbiu ya mheshimiwa rais anasema kwamba hapa kazi tukapa tufanye kazi tusilale. Kwa mtu kama huyu hata kama akipata magari 500 haki yake, kwa sababu unaona mwenyewe haso zake ndio hizo. Amekuwa pia ana magesti maroji kibao tu ambayo yapo mikoa mbalimbali Tanzania huku huku hapa hapa. Nafikiri utakuta tu chapa ya Power Nyati ina maana ndo kazi yake ndo lebo yake. Father hapa nipo naye. Father, hii imekupa changamoto gani? Unajua mara nyingi sana mtu anapata umaarufu kuna kwa kuna changamoto yake, au unapata ukubwa wa mafanikio fulani kuna changamoto yake. Changamoto hii, changamoto yako kwako kwa mafanikio, sasa kupita mafanikio, changamoto yako kubwa kwako imekuwa ni ipi? Wengine wanapata changamoto, pengine watu wengi wanakuja kuomba misaada, wengine wanapata yani vitu vingi. Wewe kwa kwako wewe mafanikio sasa imekuita changamoto ipi? Mimi watu kuomba misaada ile sio changamoto. Kuomba misaada ni watu wa kibinadamu tu. Yeah. Wewe kama wewe unapomsikia mtu labda unaposikia mtu labda kama unamwona kijana labda anakwenda ndivyo sivyo, lakini anaonekana kwamba ana uwezo wa kufight chochote, basi vizuri zaidi kwamba unakuta mara nyingi anaingia deep na muongea na kijana kuangalia jinsi gani kumsupport, ana kwamba ukiwa bwana wewe nikikusaidia na nini unaweza kusimama ukawa vizuri na ukarejesha hiyo pato kama kuwezesha tuseme ni mwezeshaji. Hiyo ni manufaa. Sasa vitu kama hivyo kusema kwamba inakuwaje changamoto kwa vijana nini, sio kwamba vijana kama vijana wapo na wanaweza kufanya kazi kama wataendelezwa kama watasimamiwa, lakini wako vijana wengine ambao wanachukulia maisha ni mchezo tu, wangeweza kupata kitu akajiingiza tena kwenye mambo mengine kuona kwamba labda vitu ni vitu. Unapopata kitu kama umekikopa au umewekezwa na mtu, cha msingi ni kukisimamia ili kende kama kinavyotakiwa, ili nawe malengo yako yatimie na wewe utoe support kwa watu wengine. Lakini sasa ukitaka kujitanua huku na kule, wewe tayari hata kile kitu unaweza kushindwa kukirejesha, matokeo yake ukasababisha ukashindwa hata kuendelea mbele, na huwezi kurudi tena nyuma kwa ile mtu akakusaidia tena. Hayo vitu ambavyo vinakuwa vipo. Nafikiri haya mazingira ni mazingira ambayo pia vijana wako wengi wamekuwa wakija hapa wakifanya mazoezi yao mbalimbali. Nafikiri nakumbuka wakati mara mwisho nakupigia simu, bwana mzee nakuja, ukaniambia bwana uniambie mapema kwa sababu nakuaga na watu wengi sana, vijana wangu wengi sana, na kishafikwa pale wanachanga wale vijana ni watatinga tutazungumza mambo mengi vizuri, niambie kabisa niwastopishe hawa vijana ambao unakuwa nao sasa muda mwingi hapa. Hawa na wenyewe wanakuwa wanakuepo kwa vigezo vipi, kwamba umeamua tu kama vijana wako uishi nao hivyo, ama wanakuja kwa vigezo fulani labda ili kupata nafasi na wenyewe kujifunza? Vijana wao wanakuja kujifunza, lakini kujifunza wenyewe wanafikiri huu mchezo sio bao, huu mchezo ni hatari kidogo. Sasa wanakuja hapa kujifunza, wanaomba sasa, naomba ndio njoo sasa, si ada yake na mbewezi kunilipa ada, mbewezi ucheze mchezo wewe, ada utalipa mimi, ada utaweza wewe mwenyewe utajikimbiza hapa. Kwa akija akifanya program wiki ya kwanza ya pili ya tuji haonekani, sasa unajua tayari hao ndio wale. Okay. Na hizo wapo vijana wengi, nafikiri hata atakuja tu mara moja atafanya, nafikiri tu atafanya tu siku mbili tatu tayari atajua, atakuwa katika sio kitu rahisi, lazima kila kitu lazima ujiandae, misuli uiandae, vitu vya kujista kufanya, hata kama ni fighting kupiga lazima ujiandae vya kutosha. Nafikiri una vijana wengi tayari umeshawafundisha. Wako vijana wengi wazuri kabisa, wako vizuri wazuri, wengine wameshatoka kimataifa wako nje. Okay. Wako nje. Na kati yao pia tunapishana nao vikumbo huko. Na kati yao tayari wameweza kuwa na taaluma pia kama yako, labda kuzuia gari kwa nguvu zote, kufanya vitu kama hivyo. Taaluma magari faza, hii taaluma magari imebaki kwamba nadhani kwao imebaki kama kizungu mputi. Yaani watu mara nyingi wakifikia hapo ndio mwanzo wa kukimbizana huo. Anyway, kama ni mambo ya fighting tu, kama kickboxing, sijui boxing, wanacheza. Lakini unapokuja kwenye taaluma hii sasa inakuwa kaza, na hisi labda sasa hapa labda nzani katumbuka utumbo, maki ukanyoga na gari sio jambo dogo. Sasa hilo jambo tena ni kitu kingine ambacho bado kidogo watu hawawezi, kwa sababu unapofikia tu kutaka kuingia katika mafanikio hayo ndipo wanakuwa wanakimbia, wanaondoka. Pagumu. Wanaondoka. Ila tayari unakuta tayari kuna watu wengine wamesha, kuna mwanamama yuko ambaye amekuja kujifunza, amekuja vizuri. Okay. Na anafanya vizuri na imani kabisa kwa moyo wake. Okay. Anaweza kafika mbali zaidi, kwa sababu tayari naona anapokea material hapa na pale. Huyo mama atakuja kuwa mzuri zaidi, nadhani atawakilisha wakina mama nje ya Tanzania. Bwana, nafikiri unaona matunda ambayo anaendelea kuyasababisha father wetu Power Nyati, mtu ambaye amepambania jina lake kwa muda mrefu sana hadi leo hii tunaweza kumzungumzia hapa, na maana ni mtu ambaye kahaso sana, lakini pia kaamua kutoa zawadi kwa baadhi ya watu ambao wanakubali kujitoa mazima na kupambania kile kipaji alicho nacho, anawasupport.
Ebana huu mji wote tumekuja leo tukifika kwenye huu mji ina maana unasema kwamba hata ukifika pale kushuka pale bwana nipeleke kwa wanyati, pa wanyati. Huu ndio yaani mji mzima umekubeba jina lako. Hii kwako unajisikiaje father? Ah ni matukio ya kawaida tu. Unajua nini kama ni watu wanaangalia rugu kwamba ukifika ndio kufanya nani tutampata. Ukienda sehemu fulani wanaangalia kitu ambacho kila kwando kielekezo huko karibu gani uko sehemu fulani. Kwa hiyo eneo jina lilikuja lenyewe tu limejirelate yani kama limetokea kwamba watu walikuwa wanaangalia ni kama kuna mbuyu mkubwa basi mtu wa mbuyuni mbuyu. Sasa wewe ukija kuta kuna nyati kule basi kule kwa jamaa kwa sababu naonekana mishemishi yangu sio za kitoto. Nikipita naonekana jamaa hilo linakwenda zake. Kwa sababu unaona si unajua hata shepu yangu imekaa kivingine vingine. Miguu imekaa kama imekwenda vyake. Yaani inajulikana unakwenda huko unakwenda huko. Kwa hiyo ndivyo vinasababisha mtu anaye yule jamaa kwa nini nakaa wapi niko kule. Basi mtu anataka kufuatilia mpaka alione jitu lenyewe. Ndio hilo hapo. Nyati lenyewe hilo. Ngira aita kwa nyati nyati wenyewe ngira wamjui. Okay. Yule kuna naita kama nembo umeshasikia kwa nyati basi kwa nyati. Kama mnavyomsikia father. Unajua amechukulia kitu simple sana. Angekuwa mtu mwingine hapa ningemuuliza swali hilo ngoita pigine. Mimi imekuwa hivi lakini amechukua kitu simple sana. Maana hiki kitu bwana kumbe yeye yani kakipokea tu kama unajua nakishukulia kawaida mpaka mimi nafaka ingekuwa ndo mimi hapa ningetamba sana mjini. Watu kama hawa sio yeye tu watu kama hawa wanakuwa skendo kubwa sana ambayo ni ya kula chakula kingi. Father kwako kwa changamoto hii umekumbana nayo ama tayari unayo ni watu ambao mnakula chakula chenye yaani wingi wa chakula inakuwa ni kiasi gani? Chakula tunakula kingi ambacho ukisema kukadisia ndio fetu akagomba kujifunza. Ila kikubwa ni kuzingatia mlo kamili. Kula chakula cha kutosha kwa muda maalum ni kwa sababu ni wakati gani kwa sababu nakwambia asubuhi utakuwa ule kama mfalme like a king mchana utakuwa ule kama tajiri inaeleweka hiyo na usiku utakuwa ule kama maskini yaani akepua itatia shaka kidogo kama utakuja sikia eti pawanyati alama si sukari pawanyati alama pressure sana pressure yaani mtu sema zoezi anafanyaje kwa mambo ya uchawi tena ambayo mtekali ya watu hayaamini lakini tunasema hakuna uchawi ndio watu waamini lakini tunapishana kwenye hizo nyumba kila mtu kwa wakati wake kwa sababu kila mtu anakwenda kwa wakati wake anavyojua akiona kama kiuno kimekaa tenga anakwenda kuulizia bwana huyu ni jirani yangu basi tukwambia hakuna uchawi hakuna tuamini kama kuna dawa zile za jadi sio kitu gani lakini hadithi kwamba kila mtu anajua kwa wakati gani ambapo yeye anakwenda kule tunapishana kimya kimya. Okay baba nirudishe kidogo nyuma tumekushuhudia na pia mwezungumzia hapa pia wewe ni mtu ambaye ni serikali pia kama mjeda mwanajeshi hivyo ni kwamba uli kuna kipindi fulani uliwahi kuvuma na ukawa na rasta kichwani ile hali ulimudu vipi katika kazi yako? Sio kuvuma kwa na rasta ile kama rasta ni manyuri kama nyuri zingine sio kama zikuwa sio artificial zile rasta nilikuwa natumia kwa ajili ya kuvutia vyombo vya moto kama magari na kadhalika lakini sasa logo ilibadilika kwa sababu ndio mambo ya resti ninafanya mazoezi matarishi mara nyingi ugagaa kwenye michanga nini nywele zinajaa mchanga mpaka upanguse michanga mpaka tunaweza kulala kwenye shuka unakuta okay. Mchanga mwingine ukoba kikichwani na dondoka okay. Familia kama familia kwa sababu sio mtu unakuwa sio wewe umekaa kama wewe umejiendesha mwenyewe lazima una familia bana mama michanga mara kitandani ni vya sasa basi nitayatoa manywele basi huyo basi huyo tu ile ambaye manywele nikabaki na kipara changu na bado kazi kama kawaida zinaendelea kwa funga kwa meno na kokonda piga mawe kichwani kama kawaida yuko jiwe linapasuliwa kwenye kichwa vitu vinaendelea kama kawaida kwa hiyo hili asili chochote na sio vitu ambavyo vinaweza kuniharibia sana utendaji kazi wangu sasa kama unavyojua lazima tuwe wenye kevu kidogo familia kama familia sio tu bana sasa michanga tena kwenye kitanda sasa michanga kila siku sasa kila siku unapigana kile michanga na yuko ndani peke yako mambo kulala peke yako familia unaacha kwenye kitanda peke yake au ni jambo nalo alikubariki bana imenifanya niuze swali hilo kwa sababu ya kuwatoa baadhi ya maneno ya watu ambao wanakuwa nafikiria wengine zamani walikuwa nafikiria labda pengine ufadha labda kwenye nywele zake au kuna namna gani vipi kafanya lakini kwetu tunagundua kama sasa hivi tayari katoa nywele na bado kazi na hasa zinaendelea kama mnavyozidi kuona huko mbele kwenye matelevisheni mbalimbali. Bana father mimi nafikiri tumeshawazungumza mengi sana. Bana ningependa tu nikupe nafasi hii hapa father. Kuna kitu ambacho mnakuwa mna kitu unique yenu kwamba mdogo angeniuliza hivi nikamwambia Watanzania ningependa sana kama kuna kitu ambacho sijakizungumzia unaweza kafunguka tu hapa. Tatizo kwa Kongo kubwa tumeongea vya kutosha okay. Kwa mwenye kuelewa watu wenye kuelewa wameelewa okay. Ambao hawajaelewa basi wafuatilie vipindi hivi vijavyo okay. Watajifunza mengi na wataona mengi okay. Kwa sababu huu ni mwanzo tu okay. Na imani kabisa kadri siku zinazidi kusonga mbele basi tutaongeza progress tutaongeza kazi zetu na wataziona okay. Mara kwa mara zitakuwa ni nyingi zitakuwa ni endelevu na hicho kitu pia ulikizungumzia kwamba unataka
kurudisha kuna kuna project tunataka kuanzisha. Nafikiri hiyo unaweza kaiweka wazi hapa au tutapata muda mwingine wa kuizungumzia. Hiyo utaiona kipindi kijacho. Okay, sawa. Lakini ni kwamba wakati tayari kwamba kazi imekuja, okay. Na nitataka kwamba kazi itakuwa endelevu na tutakuwa tunaitoa mara kwa mara kadri iwezekanavyo, okay. Ili iweze kuwafikia walengwa na watazamaji kwa jumla, okay. Na vivyo kutoa shauri kwamba michezo hii ni michezo ambayo ipo na inaendelea itaendelea kuwepo na inafundishika. Watu wasisite kujitokeza kwa wingi kujifunza. Okay. Haichagui jinsia, okay. Haichagui jinsia kwamba kipaka mwanaume. Yaani atakuwa mtu umbile lolote, kikubwa pale ni nguvu na misuli yake alionayo mwilini. Okay. Yaani kwamba mtu amejijenga misuli kiasi gani, tunajenga nguvu kwenye misuli, tunaimarisha misuli mifupa ili mtu awe na nguvu ya kuweza kuinkaji kunanyua vitu. Ndio maana nakwambia kuto kuna kabaka kina mama nao na wanafanya vizuri tu. Okay. Wanafanya vizuri. Sawa. Pala nimeona pia nimefika hapa ndani kuna familia. Hivi familia yako unakuwa unaimudu vipi? Familia yako yani familia yako yani unakuwa unaishi nao vipi? Unajua the way ulivyo father, yani kama mtu anataka kuogopa sana. Unajua kuna vitu tunavizungumza hapa kama tunacheka. Mimi mwenyewe nilikuwa ni ngumu kweli kuja hapa tabu jetini father. Familia yako waga inakuwa yani wewe unaona inakuchukuliaje? Familia wanachukulia mtu wako tena ni mtu muhimu sana kwao. Kiasi kwamba tena ikiwa sipo basi huwa wanapata shida kwa sababu wanapooza kwa kiwango fulani kwa sababu ni mtu unaishi nao vizuri, yeah. Na huwa wanategemea sana uwepo wangu sana. Okay. Kiasi kwamba nikiwa sipo kwanza wanakuwa kama wamepooza fulani kwa sababu uchangamfu unatoweka kwa sababu hapa sehemu ya michezo mara kwa mara nikuta niko katika hali nzuri nacheza nao, okay. Tuko nao vizuri. Anyway, familia ni mtu wa kawaida sana. Sawa. Kwa sababu ile ni sehemu ya kazi na ni hobby yangu katika mwili. Bado hawezi kunifanya eti ndio niishi kama hivyo kwamba basi ndio ushike familia kama vile unashika vyuma vile. Au ushike familia kama unapiga ngumi zile mkiki sio vitu gani. Familia kama familia wanahitaji sana uwepo wangu na wanapenda nione mara kwa mara. Okay. Ni father ambaye tayari kashazunguka, umeshazunguka tayari katika nchi mbalimbali. Yeah. Kule ndo tayari kipindi kirefu kimekwenda. Wasanii wengi kwa sana wasanii yote wacheza mpira, waimbaji, waigizaji wamekuwa na skendo fulani hivi. Father, kwa upande wako labda una watoto wangapi mpaka sasa hivi? Watoto kwa kweli nikianza kuhesabu naweza nikawatisha watu kwa sababu watoto ni makundi kwa makundi. Tuchukulia tu na watoto wa kutosha. Inatosha. Okay, ni wamama tofauti au kwa sababu kama nilivyozungumzia kwamba watu mnazunguka sana. Kuzunguka sana soko ndio unazunguka kama kichaa tu, ina maana kwamba kwa kadi kama nilikwambia kwamba taaluma hii imeanza muda mrefu, okay. Miaka mingi iliyopita tangu nilikuwa mdogo mno mpaka kukua. Kwa hiyo watu ambao walipokea ile mapokeo mwanzo wakinama, kuna kinama ambao walikuwepo labda miaka hiyo wakapokea matokeo, lakini sasa walishindwa kumudu kutokana na ile kasi ya kipindi hicho, kwa sababu unajua mwanzo wa mtu unapokuwa kiasi fulani kuna kipindi unakuwa kama mwenye wazimu fulani hivi. Kwa hiyo waliwatisha wakaona kwamba tutakuja kufa bure yao wakawa wameishia zao. Okay. Eneo hili kwa kina mato tofauti na kila mtu ameweza kubahatika kupata watoto wake wa kutosha. Lakini yule aliyepo sasa hivi amevumilia kwa kutoka kama zaidi ya miaka 30. Nadhani naweza kusema kwamba huyu ni mkongwe zaidi, anaweza kukaa kuliko wenzie ambao walikuwa wanakaa miezi miaka miwili, mmoja ndio anakuta anaenda afu arudi tena anakimbia kutokana kwamba jitu gani inaweza kumkata siku ile kadeti chakula, jitu gani na vitu vya kijingajinge. Kwa hiyo mara nyingi unakuta wamekuwa wengi wakijiondoa wenyewe. Ile kasi tu kwamba kuna mtu umetoa macho ajua jaweza kunirusha kumbe wapi, lakini size na imani kabisa kwamba sasa niko katika kilele cha mafanikio na familia ndio enjoy kile ambacho tumekitafuta kwa muda mrefu. Sawa. Nafikiri father ameweza kufunguka kistaarabu kabisa kwamba familia yake iko sawa kabisa na yeye mambo hayo alikuwa hakuwa nayo kama tunavyofikiria watu wengine, ni kwamba ni hali ya upitaji na kupambanaji wa maisha kuna kule. Huyu ni Power Nyati. Namtaja tu kwa sababu nipo kwake, lakini ni kwamba unamfahamu hata kumuona tu kwa sura hapo. Wako Benjamin ilikuwa ndani ya kipindi chako bora kabisa ambacho hii segment nafikiri tunaiweka kapuni, haina jina hapa, tujaitaja sijasema nipo kwenye kipindi gani. Ina maana kumbe kuna mambo hapo kapuni huku yanatengenezwa. Ni project ambayo ni endelevu. Father hapa ana vijana wako kibao sana, ana watu wengi sana ambao wanatamani waweze kuonesha kile kitu ambacho yeye anawapatia sasa, kwamba ajivunie hilo jambo. Anavyowafundisha, anaofanya kitu gani, ni kipindi kitakuwa na style gani na design gani, tunakuletea hapa. Kaa tayari, muda wote tutaiachia promo teaser nzuri sana ambayo itakufahamisha kwamba tunaanzia wapi, tunakwenda wapi. Project kutoka Power Nyati ni mpya kabisa, haina jina mpaka sababu hatujaitaja. Kitu kingine ambacho father labda anaweza nikakupa nafasi nyingine tena kwa mara nyingine hapa. Kuna watu tayari huko wanakuwa kusikia, watu wanatamani kupata nafasi kama hii, waweze kufika sehemu kama hii, waweze kupunguza mafuta yao, vitu kibao, mambo mengi sana. Lakini pia umekuwa ni father ambao umezoeleka, umefahamika kama ni mtu wa busara, kuna mambo mengi kana mtu lazima uelimishe, aelewe, ajifunze nini maana ya maisha, vitu kibao. Kuna mtu anataka kupata ushauri huo, labda kuna namba yako itenga tayari special kwamba watu wa namna hiyo unaweza kuwapa namba ya simu kukupata kwa namba ya simu kwa pesa hadi au hicho kitu hakipo kabisa kwa cyber. Kupata namba kwamba watu wanataka
kujifunza nini, yani kuulizia nini kwangu? Kwa mfano mtu anataka labda bwana mimi nataka sasa nifike pale nikatolee na mimi yani nikamweleza labda kwa changamoto ya mwili wangu ulivyokuwa hivi nini kifanyike au na mimi niwe na uzulia mazoezi au mtu anataka kuingia kama project kujazisha. Kupunguza mafuta ya mazoezi kama mazoezi wafanye kazi tu atembee kwa miguu. Wow, wapati muda kujichoa kwamba unaweza kumpunguzia unajua mafuta yani kupunguza mafuta ni kwamba huyo mtu kwanza kabisa kuna aina ya milo ambayo mtu atakayo ale. Kwanza kabisa kuna hii body mass. Okay. Ile ambayo kwamba mtu anakuwa kwa kutokana kimo chake atakayo na uzito kiasi gani na urefu kiasi gani. Sasa mtu anapakia tu wewe kwanza mbeleke bado tuseme huyo kumbie yani ni mfupi tuseme. Anapakia anakuwa na kilo dola zaidi ya 100. Sasa utegemea mtu anategemea nini katika mwili wake? Anyway, kuja kujifunza, kuja kwa kupata ushauri jinsi. Anyway, wanaweza kuja wakati wote kama anahitaji. Okay. Wanaweza kunitafuta wakanijiuliza tumie vitu gani wafanyije ili waweze kufikia malengo yao ya kuwa katika mwili uwe na kiasi gani. Okay. Na fanye zoezi namna gani aweze kupungua. Mazoezi yote vitu vyote hivyo mimi ninavyo na naweza nikawapatia. Okay. Bure tu bila mambo sema nilipe sio vitu gani hivyo. Kama ila mimi sitatafuta wenyewe labda wengine hawajazaliwa. Awesome. Mimi sasa hivi napiga kazi. Sasa hivi nimebaki na dida mwili wangu ili niweze kudunda na kusukuma siku za ndio kwa podu ndani ile ndio kwa nipo nipo tunakuhakikishia kabisa kwamba naendelea kama sitakufa kupata maradhi yote ya kuambukiza magonjwa na mgonjwa anokuja kuja duniani tunatishwa kama haya yatokea basi mimi naweza nikapiga mpaka naondoka duniani sana yangu kama kawaida na nitapiga kazi kama sina kizuri. Okay, kwa hiyo unapata zawadi ya namba za simu sasa. Ndio namba ya simu unaweza kuchukua 0655 971 02. Nafikiri unaiona inatembea hapo chini utakaichukua moja kwa moja hapo tumekurahisishia pia father mwenyewe kadijia kabisa katoa namba yake ya simu kama zawadi kwako mwenye uhitaji. Kwa yale tuliyozungumza umejifunza kitu kikubwa sana. Adhabu hapa nafikiri hatujaongea tu kuongelea taaluma yake pia tumejifunza kitu kutoka kwake. Jambo lolote unavyoliangalia au unavyolisikia linalotolewa kwa jamii jaribu kulichukua na ukajifunza sio tu kulitazama na kulipotezea jifunze kitu ndio maana namuuliza changamoto zake. Pengine wewe kuna changamoto kwa unapitia. kumbe pengine unagundua kuna watu wanapitia changamoto kubwa hata kuliko mimi na wamefanikiwa mpaka leo. Kwa hiyo vumilia. Nafikiri kama umejifunza chukua namba yake hapo faza utampigia simu Power Nyati mtu na wadhifa wake mtu na mtu na roho yake bwana. Unajua watu kama hawa mimi nitegemea kama ningeweza kuruhusiwa hata kuingia mndani lakini nakuta mndani mazingira yalivyo safi kabisa ameniruhusu amenipokea vizuri kabisa kwa maana watu wanafurahi hapa maelezo yake tunajua ni father ambaye yuko pisa. Bwana ni wako Benjamin wa BOG TV online na kuaga hivyo na kwa heri.